makubwa kwa wanaume ni pamoja na unyoaji wa vinyweleo kwa maana ya ndevu na zile nywele zingine ambazo unazifahamu. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia jinsi ya kunyoa ndevu ikiwa ni pamoja na nywele zingine ambazo unazozifahamu. Moja ya matatizo, kitu ambacho wakati mwingine huwakera wahusika na wao kujiona kama ni wafungwa. Ndevu huwafanya wanaume wengi kuhisi kuwa ni tatizo kubwa sana kwao, kwani wakati wa kuzinyoa huwa ni tatizo kubwa. Kutokana na wengine huweza kupata matatizo wakati wa kunyoa ndevu au vinyweleo vingine. Mtazamaji wangu, leo nimekuandalia somo zuri sana ambalo litakuacha ukiwa katika position nzuri ya afya yako, hasa kwenye kidevu chako na sehemu nyingine nyeti. Sasa, ili kuondoa matatizo haya yafuatayo, yanaweza kabisa kukusaidia kukuweka katika aina fulani ya raha kubwa. La kwanza ni pamoja na kuchagua mashine ya kunyolea na wembe ambao unadhani unaweza kuwa ni mzuri hasa kwa ngozi yako. Ni kwamba kuna aina nyingi za mashine za kunyolea pamoja na nyembe zake. Sasa ni muhimu kujua wembe ambao unautumia kwa kuzingatia mahitaji yako, hasa kwa aina ya ndevu zako. Jambo la kwanza, weka uso wako safi. Ni vizuri kusafisha uso wako kwanza kwa maji safi na sabuni. Safisha kabla ya kunyoa. Hii itakusaidia kufungua matundu kadhaa au matundu yanayoshikilia ndevu kabla ya kunyoa, ili kuweza kupata mnyoo ambao utakuwa ni laini na wenye uhakika. Lakini pia nitakwenda kuzungumzia ni mafuta gani ambayo unaweza kuyatanguliza ili kwamba kuepuka vipele kwenye kidevu chako na sehemu zako za siri. Itasaidia sana kulainisha kidevu chako au sehemu zako zile ambazo unazokwenda kunyoa. Safisha vizuri ili kwamba uweze kupaka mafuta ambayo nitakutajia hapo baadaye, mafuta gani ambayo unatakiwa kupaka ili kwamba yafanyike kama kinga ya kuzuia vipele na maumivu mengine ambayo yanaweza kujitokeza. Sasa ni vizuri kabisa ukatumia maji ya moto, yale ambayo unahisi ya kwamba hayataweza kukuunguza kidevu chako. Lakini pia kama inawezekana, ya maji haya ni kwamba yatasaidia sana kufungua vishimo vya vinyweleo. Lakini pia mtazamaji wangu, unaweza ukafanya masaji kwanza ya chapchap katika kidevu chako au sehemu zako za siri kabla haujaanza kunyoa. Na je, utafanya masaji kwa kutumia nini? Ni kuombe ukae kwa kutulia ili kwamba nikutajie mafuta ambayo unatakiwa kuyapaka kabla haujaanza kunyoa. Ingawa wengine wanapendekeza kwamba ni vizuri kutumia cream hasa inayostahili kwako kwa ajili ya kunyolea. Sasa hii inategemeana aina ya ngozi yako na ile cream ambayo uliyoichagua au ile ambayo unaoitaka wewe. Sasa kwa wale ambao wanapenda kutumia cream, ni vizuri ukajipaka kiasi cha kutosha, hasa katika sehemu zile ambazo zinazostahili, kwani hii husaidia kabisa kurudisha ngozi yako vizuri. Sasa baada ya kujinyoa, ni vizuri ukaosha uso wako na ukaondoa cream zote ambazo umezitumia kwenye ngozi yako. Ni mafuta yapi ambayo unaweza kuyatumia au ni cream gani ambayo unaweza kuitumia ili kusafisha kidevu chako kabla haujaanza kunyoa? Mtazamaji wangu, unaweza ukatumia mafuta aina ya Vaseline. Unapaka mafuta yako ya Vaseline kisha unaanza kunyoa. Hakika nakwambia, kuna siri kubwa sana ndani ya Vaseline. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza. Kwa ushauri zaidi, namba yangu ya simu ni msaraba 267 74 165 481. Asante.